Leo tumeona polisi. Polisi mwenye alikuwa anachukua hongo. Polisi anatembea akichukua 50 by 50 kila kwa mtu. Amelia kama raia. Leo polisi amelia kama raia. Mimi huwa nadhani damu ya polisi damu yetu ni vitu tofauti. Polisi amelia kama raia. Mimi nadhani wakituchapa tunatoka mimi tunalia. Kumbe pia walipatikana leo. Na wale polisi mwenye apiga polisi mwenzao, mmefanya kitu ya maana sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Endeleeni hivyo hivyo. Mkipata mwingine, mpige. Na muue. Mkipata polisi mwingine mpige. So, nikimalizia nasema hivi. Kuna uzuri ya William Samoei Ruto na kuna ubaya wa William Samoei Ruto. Wale walipiga kelele wakisema si uchawi ni maombi ndio wanalia saa hii. Kuna security endelea tu. Walikuwa napiga kelele ndio wanalia saa hii. So kuna kitu tumeona. Kulingana na venye William Samoei Ruto ananyanyasa wa Kenya. Bwana muda tupima kwa akili bwana. Sisi ndio tulichagua jaomu. Sino tuchagua jaomu. Mujifanya tinini mwanajua kila kitu. Mujifanya tinini mwanajua kila kitu. Mujifanya tinini mwanajua kila kitu.